Na nimejaribu kuishi bila lawama na si rahisi tu kuishi bila lawama. Yani ngongong hapo tumebisha mwanangu. Kabisa. Unajua. Welcome to the Voice of the Streets kwa Freestyle Friday. Hapa niko na msanii mnoma sana. Mambo? Fresh bro. Hebu tuambie msanii yupi huyu? Mimi naitwa Jaymosh. Na ukinipata pale YouTube unaniita kama Jaymosh official. Yeah. Tuambie unachapa nini pale YouTube? Kazi yako ni ipi pale? Pale kazi iko kadhaa sana. Unajua sisi tunaimba mwanangu, tunafanya Kenyan flavor. Kenya flavor. So tunapiga kazi venye inafaa. Na pale tunaimba kuhusu community, kuhusu mziki ya mapenzi nini. Unajua lazima watu wapendane, unaona? Kweli. Venye unaweza kuwa na neighbor, ukuwe na rafiki, ukuwe na mpenzi wako, sasa ile main chick ama wife nini, lazima tupendane. Ni upendo tu ndio inafanya mtu anatoka kwingine anakuja kuishi na ama mnaanza kudetiana ama kujuana zaidi, unaona? Kweli. Ni upendo na muonekano. Ndio maana unaona mtu akipita pale unaona ule kweli amenishika macho, unaona? Hiyo ni upendo bro. So kwa aina zote ni upendo tu uliamulia ama bro? Changamoto iko sana. Unajua wasanii wanafanya mziki kulingana na community na environment na vitu wanapitia na wenzao wanapitia ama venye community ipo, unaona? Ukiona kama ma youth wanauliwa sana kwa street, utakuwa unafanya mziki kuhusu ma youth, unaona? Ukiona chanzo kubwa sana ya watu kuachana kwenye ndoa na mapenzi ni pengine tamaa, kutaka kila kitu kwa siku moja, unaongelea hayo, unaona? Saa zingine hata mziki inakuhusu wewe, mtu hawezi jua, unaona? Mpaka siku ile wewe utakuwa unaulizwa ukisema. Hii sana. So wewe umetokea mtaa upi? Bro, nikiona time sahi na mimi nawakilisha tu A-town, unaona? A-town to the world, you know? H-town. Yeah, exactly. Okay. Si tunatoka Kibera pale, lakini unajua Kibera wanaiona ni kama mali so fresh, yani so kitu nzuri inaweza toka pale. Lakini mimi nakwambia Kibera iko na talent bro. Ni watu wenye wanakuja kumanage wajue wanafaa wa manage watu wa gani. Lakini wakianza kuingia kwa hizi ma slums nini bro, watakuwa wanapata talent. Naona pale hata movie tunashoot mwanangu. Pale mziki tunapiga. Pale kila kitu watu wana dance, watu wamepewa kipaji, unaona? Lakini kwa kuwa links, unajua unafaa ukuwe na link up na watu wengine ndo utoke maeneo upo kuelekea tena steps nyingine bro. So huko mnasema mko fresh barida. Fresh barida mwanangu. Huko. Balabi mbelua tunaishi kibabi, lakini unasikia kama maisha Ulaya ndani ya ghetto. Ndio hiyo. So pale A-town to the world. So being that ni Friday freestyle, able to chapia hapo mstari basi. Wow. Sijui kama washikaji wako sawa nini. Freestyle, twende. I'm your better man and you don't need another man. Kwenye game mi ndo veteran. You don't need another man. Yo people, this is Jaymosh Xtinguisher, you know what it is. Follow me on YouTube and see much we do over there, you know. Jaymosh official. Noma sana. Ama bana, unataka tuende zaidi, tunaweza fanya mengi. Hebu tuchapie ingine, freestyle, chapie. Nimejaribu kuishi bila lawama, na si rahisi tu kuishi bila lawama. Na nimejaribu kuishi bila lawama, na si rahisi tu kuishi bila lawama. Yani ngongong hapo tumebisha mwanangu. Kabisa. Unajua.
So unabisha kabisa. Hapo ngongong tumebisha, yani kama ni moyoni, kama ni mlango, kama nini tunabisha. Wanasema bisha. Bisha na utafunguliwa manangu, na hapo tushabisha manangu. Kabisa, kabisa. So vijana huko wa mtaa unawaambiaje? Unawaambiaje vijana? Ama vijana pia wanataka vitu vya kwenda haraka haraka, yani hawataki kuchoka. Nakwambia bro. Hapo kwa street ukitembea unapata mavijana wamejaa chekwa kama maji. Unashindwa nini na wanaomba omba tu. Lakini ujue hawajajua Mungu aliwabariki na kila kitu. Mguu nini wanatizama. Kuna wenye hawana hata miguu bro. Kuna watu disabled na wako well off because mind yao hawakuweka kwa ufukara sana, unaona? Bro, sukuma hata wheelbarrow, sukuma nini, fanya kitu yote ile. Usikose chakula cha kutia ndani bro, ni kitu ya maana sana, alafu na mali pa kujiekelea, unaona? Watu wanataka kuishi kwa mogoka nini, madrugs bro inaharibu nini industry, inaharibu watu wengi, inaharibu community. Next generation bro, tutakuwa kila mtu analewa bro juu maisha pia imekuwa ngumu. Lakini unajua hata kama ni ngumu bro, hata wewe unaona unajisukuma kabisa, kila kitu inakuwa fresh kabisa. So mavijana tu yani waangalie kazi ya kufanya. Juu ni changamoto, kama tutakuwa mtu mmoja ndio ameweza kupenya alafu kila mtu anamwangalia, je, sutafeli kusaidia kila mtu? So tungangane, mimi niko na kiasi fulani, wewe uko na kiasi fulani, tuna merge and then we go on, you know? Kweli. Na tunasaidiana. Haya, fresh, umesema mtaa pia uko fresh kabisa. Kabisa manangu. Pia uko fresh barida. Kabisa. Safi, pamoja.